Ndugu zangu, tutakuwa pamoja, tutaendelea kuwa pamoja, tutaendelea kujenga chama chetu, kufanya kazi pamoja. Ndugu katibu wa mkoa, najua una mambo yako ya kuongea na tofauti, lakini kwa sababu nimepewa nafasi hii ya kufungua kikao hiki, basi nani na mambo kama manne tu natasema kwa kifupi. Jambo la kwanza, ndugu zangu, kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa kazi ambazo mnaendelea kuzifanya kwenye kata zetu. Niwapongeze sana, nimeona kazi ikiendelea kufanyika, kazi inaendelea za chama. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kazi hizo ambazo mnaendelea kuzifanya. Lakini kama Chama cha Mapinduzi tunajua tunao wajibu wa kuwajibika, na kipindi hiki baada ya uchaguzi kupita, sisi viongozi wa chama tunatakiwa tuendelee kufanya majukumu yetu kwa kila mmoja kwa nafasi yake. Na mimi niwaombe sana ndugu zangu, niwaombe sana tuingie kazini, tufanye kazi. Tumefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba viongozi wa serikali wanapatikana, madiwani wakapatikana, wabunge wakapatikana. Sasa tukunjue mioyo yetu. Kama moyo wako ulikuwa umejikunja namna hii, basi ukunjuke, tufanye kazi. Maana yake inawezekana kabisa wewe ulikuwa kiongozi ukataka nafasi fulani ya serikali mwaka jana kwenye uchaguzi mkuu ule wa serikali, au kuna mtu ulikuwa unampambania ukataka ashinde na kushinda. Kwa hiyo unajikuta kwamba umerudi nyuma kwa namna fulani hivi. Lakini niwatie moyo kwamba mkunjue mioyo yenu. Twende sasa tukafanye kazi, tukijenge chama chetu. Uchaguzi ulishapita, sasa ni wakati wa kufanya kazi, tushirikiane, tushikamane, tukijenge chama chetu. Ninafahamu kwamba kuna wakati mwingine inawezekana kabisa ulipita katika changamoto fulani nyingi tu na ukakutana na magumu mengi. Ninafahamu uchaguzi ni mchakato, na uchaguzi sio jambo dogo. Lakini kwa sababu jambo hili la uchaguzi limeshapita, sasa turudi tufanye nini? Tufanye kazi. Sisi moja. Na nielewa ndugu zangu. Hapa nimekuja wachache sana. Mimi najua sio kawaida. Inawezekana wengine ule mwamko ule bado baada ya uchaguzi, inawezekana watu wana vidonda, wana majeraha. Sasa majeraha hayo tuwaambie huko kwamba jamani, turudi kazini, tufanye kazi. Viongozi waliopatikana ni viongozi wetu, tuwape ushirikiano kwa 100%. Sisi moye. Aidha ulikuwa unamtaka huyo diwani au kumtaka, ulikuwa unamtaka huyo mbunge au kumtaka, ameshashinda, ameshakuwa mbunge, ameshakuwa diwani. Kazi yetu sisi ni moja. Wakishapatikana viongozi wasema hawa ni viongozi wetu, tunaanza kuchapa kazi kwa kuwapa ushirikiano mpaka watakapomaliza kipindi chao. Na sisi tunawajibika kama viongozi kuwasimamia katika kuwakagua na kutekeleza ilani yetu ya chama chetu. Kwa sababu wakati mwingine tusiwe kule alafu tukaonekana sisi viongozi wa chama ndio tunakuwa changamoto. Sisi tunatakiwa tuwasimamie viongozi wa serikali, tukawakague kwenye kutekeleza ilani, tuwakumbushe majukumu walioahidi majukwani, ili tuje kupata shida tena wakati mwingine. Yale mambo walioyaahidi kuyatekeleza, tuwaambie tuliahidi hiki, tuliahidi hiki, unaanza na kipi? Tukayatekeleze yale mambo ambayo tulifanyaje, tuliahidi. Lakini jambo lingine ndugu zangu, jambo lingine, sisi kama viongozi wa chama
tuendelee kushikamana na kushirikiana. Mshikamano wetu sisi, inawezekana tuligawanyika katika uchaguzi ule wa mwaka jana. Mshikamano, nimeona hapo wengine wakiamka wanaamka wako 8, wengine 7, wengine 6, wengine 4, wengine 2, wengine wangapi. Inawezekana kabisa ikawa ni namna ambavyo huko kwenye kata tulitengana. Katibu alikuwa anamtaka mtu fulani, mwenyekiti anamtaka mtu fulani, mwenezi anamtaka mtu fulani. Ampita mtu wa katibu au amepita mtu wa mwenyekiti. Sasa akishapita kuna zile mimi mpango wa kupita. Tunaanza kutegeana majukumu kwenye kazi. Tuungane, tukubali kwamba ameshakuwa diwani, sisi tunapaswa kuungana kama viongozi tukafanye kazi kwa ushirikiano kwa asilimia 100. Tukifanya hivyo tutakuwa tunaendelea kutendea haki chama chetu cha Mapinduzi na kazi zitaenda. Tukitengana katika mshikamano huo, kazi hazitakwenda kwenye kata. Tutakuwa tunawaita hapa wanaonekana watu 2 watatu. Kwa nini? Kwa sababu kuna makundi kule nje. Hatukubaliana kule nje. Kwa lazima tukubali. Tukipeleke chama chetu mbele, tushirikiane, twende vizuri. Lakini niwasisitize tu kitu kimoja. Hawa viongozi wa chama wameshapatikana kwa maana ya kwamba viongozi wa serikali, kwa maana madiwani na wenye viti wa mitaa tuliwachagua. Sasa tumeona mji uko kimya. Uchaguzi umeshaisha. Mji umekuwa kimya. Tuamshe huu mji. Tuamshe mji wetu, Mbeya mjini. Watakuja wengine hapa tunaweza kufanya mikutano huko ndio kama wanatutawala. Au sisi wenye dola, sisi wenye chama ambao chama tawala ambao tunasimamia serikali, tunaonekana kama tumekaa hivi. Hamna. Twendeni tusimame imara. Madiwani pamoja na wenye viti wetu wa mitaa. Tusimame imara, tukauchangamshe mji wetu. Sisi mmoja. Tukakutane na watu huko, uchangamshe mji, uchangamke. Tunataka hamasa kubwa. Wana sisi tuonekane. Tupo, tuendelee kuonekana zaidi. Na tumekuwa wamoja muda mrefu sana na kushikamana muda mrefu. Kwa hiyo hata na makundi haya hatuyataki kwa chama chetu. Sasa hili ndio ambalo limetufanya tushinde kata zote, tushinde wabunge wote 2, jimbo la mjini na kule jimbo la Uyole. Na sasa hivi tulishinda wenye viti. Kwa hiyo serikali tumeshaiunda. Tendeni sisi tufanye kazi, tupambane, tuhakikishe kwamba tunauchangamsha mji na kazi ziendelee kufanyika. Jambo la mwisho kabisa, sio kwa umuhimu lakini ni muhimu. Nakuja kwenye kata zetu kufanya ziara. Sisi mboye. Nakuja huko kwenu kwenye ziara. Tutakuja kuzungumza ya kwetu mengi huko nikija. Lakini tunakuja kikao hicho, makatibu na kamati yangu ya ufundi imeniandalia nifanye kwa mabalozi. Kwa hiyo nakuja kwenye shina. Kwa hiyo wale wote wajumbe wa kata, matawi, wenye viti wa mitaa wote tuwakuta. Wanachama wote ambao umeambiwa kwenye kikao cha shina cha balozi. Na balozi ndio atatuendeshea sisi moyo.